うん。<music> wasikilizaji watazamaji mnaofuatilia vipindi vyetu kwa runinga ya Stewards TV hapa mjini eldoret ni askofu joram apil kinywa cha bwana wa majeshi katika mataifa nikija kwenu jioni hii ya leo kuendeleza fundisho letu sehemu ya 8 kumbuka bado tunazungumusa na ukuhani maana tuko nyakati za mwisho na makuhani wanapewa wito mkuu wa kuliandaa kanisa ambalo litaweza accommodate utukufu wa nyakati za mwisho wa kuasha in yesu kristo anapokuja kulinyakua kanisa na kama vile nilikuwa nimesema katika fundisho letu la sita ya kwamba nitakuwa ninafundisha habari ya wake wa makuhani pia na uimbaji bado roho wa mungu hajaniruhusu kuzungumusa fundisho hilo <coughs> maana amenipa mzigo wa kuendeleza sehemu hii ambayo nitakuwa ninaifundisha leo lakini fundisho hilo liko njiani na raja juma alhamisi iliyopita tuliweza kubarikiwa na mwanangu apostol kefa kutoka na irobi ambaye aliweza kufundisha hapa somo la saba ndani ya fundisho la ukuhani ambapo alitufundisha sana pakubwa kuhusu the fear of god kicho cha mungu katika kanisa lake na ninashukuru maana watu wengi wamebarikiwa tumepokea simu kutoka sehemu mbalimbali na tunashukuru sana wanaotufuatilia kitale tanzoya eh, robloc eh, band forest madharu na Ergonview, hill school langash kiplombe quinet moiben e, sehemu zile mpaka iteni tumepata habari ya wale wanafuatilia mafundisho na tunashukuru sana basi nataka niwakaribishe kwa ombi tunapokwenda kuanza fundisho nimekuja mbele zako mwenye uweso na mwenye nguvu baba yangu na rafiki yangu rio wadhamani asante kwa nafasi hii ambayo umetujaria ili tukapate kulifundisha neno la nyakati na majira na wakati unaokubarika kwa karne hii ya mwisho ya kanisa la nyakati za mwisho mruhusu roho wako baba akaweze kunijaria nehema kuu maana haya ni yaletayo si yangu mimi bali ni yale uliyaweka kwa kinywa changu kwa njia ya moto ili nikapate kufunua mafumbo kwa wakati huu kwa wote wenye masikio na wote wenye moyo wa kuelewa na kufahamu bariki tv yetu Steward tv wabariki watumishi wa mungu wote ambao wanatumika katika platformu hii bariki mkurugenzi wa Steward TV na wafanyikazi wote hapa bariki army of david pamoja na wote wanaosimama na ibada zetu simsahau mwanangu brian rael na alex baba yangu ambao wako nyuma yetu kwa ajili ya mafundisho haya na army of david kwa jumla na kanisa letu la rcm ambalo limesimama na kuinua mikono kwa maombi nakushukuru baba kwa sababu siku hii ya leo utalifunua neno lako kwa njia kuu ili mataifa yakapate kufikiwa na mwangaza wa iliyo kweli maana tutaujua ukweli nao utatuweka huru wote wanaosikia mafundisho haya walio na mizigo na walio na magonjwa walio na laana na walio na dhiki na kirio na maisha mazito na magumu ya tabu wapate kunehemishwa nimebariki nchi yangu kwa jina kuu kristo amen basi watu wa mungu leo hii tunakwenda sehemu ya nane la somo letu na tunaangalia fundisho linasema ni nini hutokea wakati kuhani ameziacha njia za mungu nini hutokea wakati mtumishi wa mungu wa madhabau wakati ambapo waliopewa wito wameacha madhabahu kabla tuende katika neno hili ningetaka kukumbusha kanisa la mungu kenya mzima afrika mzima asia yuropa na marekani maana wengi mnapata mafundisho yetu pia kwa youtube ya rcm tv na kule pia kwa steward tv uh, naishi nikiwambia majira yamebadilika na makuhani wanahitaji kupokea roho iliyokuwa na wana wa isakari roho iliyokuwa na wana wa isakari maandiko inasema walikuwa na ule uwezo wa kupambanua ni mambo yapi yalipaswa kuwa yanafanyika katika israeli wao ndio wangeambia kabila zingine sote wakati huu na majira haya na msimu huu hili linapaswa kufanyika maana walijaliwa nehema ya kupambanua nyakati kanisa linahitaji kujua nafasi ambayo liko ndani yake kanisa linapaswa kujua majira ambayo ni ya kutembelewa na ni jukumu la makuhani wachungaji manabii wa kweri mitume wa kweri walimu waneno wa kweri na wainjilisti wa kweri wale ambao wanajenga katika msingi aliyouanzisha kristo akiwa ndiye faunda wa kanisa takatifu kanisa ambalo ni la utukufu na juu ya huo msingi mitume wa kwanza tukiongozwa na mtume petro ambaye yesu alinena maneno ya ufunuo juu yake na akasema kwamba juu yako nitarijenga kanisa haikukuwa ni juu ya pita lakini kanisa lilijengwa kwa mafunuo ya neno alisi aliyoweza kufunuriwa petro kumwambia yesu wewe uu mwana wa mungu aliye hai masihi wa mungu aliye hai basi makuhani lazima tujue wakati huu ni nini inahitajika kwa kanisa machafu ni mengi korogocho ni nyingi mafundisho makosa ni mengi ibaada na jisi ni nyingi miigiso ni nyingi kwa kizazi hiki ni jukumu la kuhani wewe ambaye unanisikiliza wewe ambaye unanifatiria ni jukumu la wahuduma the ministers of the altar the preachers of the gospel the teachers of the word the co workers together with the christ ni majira tukaweze kuonyesha kundi la mungu lijue tuko wakati gani na ni nini inahitajika wakati na majira kama haya ambayo tuko ndani yake la si hivyo tutaishi katika utimirifu wa unabii yesu akazungumusa akasema na kipofu akimwongoza kipofu wote watatumbukia katika shimo kanisa linahitaji macho ya rohoni na masikio ya kusikia na kuelewa na moyo wa kufahamu na kupokea ili likaweze kujiposition atuhitaji kuwa kanisa ambalo akija bwana mwenye nyumba anatupata hatuko tayari na ndiyo sababu wito huu ni kwa makuhani we umefanya huduma miaka mingi we umefanya huduma miaka kidogo wa mungu amepeana wito makuhani tutengeneze nyumba ya ibada tumwandalie kristo kanisa ambalo ni safi tuongoze kondoo wamjue mungu katika kweli katika haki na katika utakatifu wasifanye ibaada za kawaida na wasije kanisani kwa sababu kuna kukuja na wanatoka watu wa kawaida bali wapokee yale yanapaswa kuwa wanapokea kwa huu wakati kwa hivyo elewa majira ukielewa majira utajua wakati huu tunahitaji mafundisho yapi katika kanisa ukielewa za ambayo tuko ndani kama mchungaji wa kanisa utaelewa kundi linapaswa kuwa linakuwa na, na, fed, na aina ipi ya mafundisho kwa hivyo tunataka kuona kitabu cha mambo ya warawi 10 nini hutokea wakati kuhani ameziacha njia za mungu kwa sababu tumeona makuhani wengi wakitoka katika neno la kweli nadabu na abiu wana wa haruni wakatoa kila mtu chetezo chake wakatia ndani moto wakatia na uvumba nao wakatoa moto wa kigeni mbele ya bwana ambao yeye hakuagiza kisha moto ukatoka mbele za bwana nao ukawala na wakafa mbele za bwana mnaona maandiko inasema nadabu na abiu makuhani wa mungu walipokuwa wamepewa kusimamia ibaada za madhabau maandiko inasema waliweza kuinodsi moto wa kigeni moto wa kigeni kwa madhabau ya mungu and what happened kwa sababu mungu analinda sana madhabau na mungu hutetea neno lake na hutetea sana mahari ambapo utukufu wake unapaswa kuwa unarindwa hawa walipofika kiwango fulani wakatoka katika njia za mungu kutoka katika njia za mungu ni kutoka katika kanuni alizoagisa mitume wake makuhani wake watumishi na wahuduma wa, wa madhababu kuzingatia kufata na kutekeleza hawa walitoka kwa maagizo walipewa na baba wakaintroduse moto wa kigeni kama leo hii jinsi ambavyo kanisa the current church imeleta vitu vingi vya kigeni katika ibahada na ni nini lifanyika maandiko inasema walipofanya jambo hilo mungu strike ili makuhani na hata washirika wa makanisha mnaofuatilia fundisho hili ili mjue kwamba tunatumikia mungu ambaye hana mchezo tunatumikia mungu ambaye habebelesi mchezo na habembelezi eh, machafu na habembelezi itikadi za mwanadamu walipo mesh na hawa ni makuhani wa kwanza wana wa haruni ambao mungu alimwambia mwisha awatawaze kwa ajili ya kutumika madhabauni walipoleta kitu kigeni katika madhabau ya bwana walikatizwa maisha na wakapigwa wakauawa pale nataka mwone jinsi tunaweza kuwa tunafanya ibaada ambazo roho wa mungu hayuko ndani mungu mwenyewe hazikubali hazitambui matukio tutashuhudia ufu wa kiroho ufu wa kiroho unashuhudiwa hata katika madhehebu zetu ufu wa kiroho kanisa linakosa nguvu kanisa linakosa mamlaka kanisa linakosa uwepo kanisa linakosa sauti kuu ya mungu ya kuonya makuhani na makanisa warudi katika njia bwana sasa walifungua mlango kwa mauti nataka tuangalie sehemu nyingine ya kitabu 4. Cha numbers chapter number 4 tusikia maandiko namna gani? mahali pale chaptnn number uh, maandiko Haruni msari wa 15 na naharuni na wanawe watakapokwisha kupa funika mahali, pata mahari patakatifu mahari patakatifu wanaosimama pale wanastahili kuwa watakatifu wanaofanya ibada mahari pale wanastahili kuwa watakatifu msikie hii vizuri watumishi wa madhabau si mchezo na sio kukat na sio vituko na sarakasi hiyo mi naonanga hapo Haa. mahari patakatifu kunahitaji kusimama watu ambao wanatunsa nehema takatifu ya mungu sio watu wana abuse nehema na si watu wanakanyaga damu ya yesu na huku wanataka kurazimisha mungu aingie katika ibada zao chafu na ibada ambazo zimejaa vituko na sarakasi basi maandiko inasema wakafunika mahari patakatifu na vyombo vyote vya mahari patakatifu hapo watakapongoa kambi baadaye wana wako hathi awa walikuwa wahudumu pia wa madhabau kuna wakohathi na wamerali awa walikuwa wnashughurika na mambo za vitambaa mapambo ya madhabau sasa hata mchungaji inatakikana uangalie ni nani anapamba madhabau yako ni nani anadekoreti hapo mahali unasimama nani anatengeneza hizo curtains maana kazi hii ilikuwa ya wamerali na wakohati nitakuja kufundisha siku nyingine wale watu wanashughulika na mapambo ya madhabau wanahitaji kuwa watu ambao wako na ya hali ya juu sana wale watu wanavaa vizuri kabisa kama ni wamama wanavaa vizuri kiheshima ya mungu msikie sawa sawa. sawasawa ya mungu wasiwe ni vijana wale ni wadogo wadogo hivi maana hapo ni mahali pa, moto. pa madhabau ni mahari pa moto ndio utaniambia nehema iko nehema iko lakini o nehema ilikuwa pia na anania na safira walipigwa hiyo nehema ikiwa huko wakakufa hiyo bila hata kuhusisha kuhudhuria matanga sasa ile nehema iko dio ndio hiyo nehema ni ana wako walikuwa watumishi wa madabau. watu walikuwa nashuulikia vyombo vya madhabau katika fundisho tutakarngea kuhusu uimbaji wa madhabau kucheza vinanda kwa madhabau mtakuja kuona hii vyombo hivi vya madhabau pia vinastahili kutunzwa sio kila mtu anashikashika mkono hapo sio kila mtu anashika mic, sio kila mtu anashika gita sio kila mtu anashika ndio sababu ibada tunaenda ndani ibada zimejaa mapepo maana hizo vyombo hazina utakaso hazina uungu hazina utakatifu mtu anatoka huko hana mungu hana yesu hana roho ana uwepo hapo anachukua anaimba kwa sababu imba. Wacha nigusia hapo kidogo mungu atafuti waimbaji mungu anatafuta uhabuduo watakamwimbia na kumwabudu katika sifa kuna kuimba kwa kawaida watu wadunia wanaimba sana na hata leo kuna wale waliingia makanisani na ni wadunia wanaimba mungu anatafuta ibaada sio tu nyimbo kwa sababu imetolewa huku unawezaimba mungu anatafuta ibada wana wa iliosaf bb inasema wakati na hamisha kambi wakingoa kambi wakisonga mbele wana wa kohati watakuja kuvichukua lakini wasiviguze vile vitu kwa nini maana ni vitakatifu wasije wakafa vyombo vile ni mzigo wa wana wa kohati katika hema ya kukutania haleluya sasa angaria kule kwingine tumeona uh, wana wa aruni wamepigwa kwa sababu walileta mchezo kwa ibada ya mwenyewe na kitabu cha nmbs kinasema wakati kambi inahamishwa wakati kambi inasonga kwingine hapa ni wakati bado ibaada zilikuwa zinafanywa katika hema kabla hatujafika yale majira hekalu ikajengwa ibaada bado zilikuwa zinahama maana ilikuwa ni jangwani leo wako hapa kesho lile wingu likisonga wanasonga basi mungu anasema kazi hii ya kubeba hizi vyombo na kuvihamisha ni vya wana wako Kohathi na hawatagusa vitu vitakatifu wasije wakafa watu wa mungu tukifika mahali pale nataka muone uzito alio nao mungu anapoangalia ibaada zetu kutoka kwa madhabau kusonga kule mbele kila kitu kinafanyika iwe ni maombezi iwe ni uimbaji iwe ni kupamba kanisa iwe ni kupanga hata viketi inahitaji discipline ya ya juu watu ambao wamejidspli kutokea kichwa mpaka miguu unasikia hawa wako wapi ni watu wamejidedicate hawa ni watu wanakaa katika uwepo wa mungu 24/7 lakini mungu anasema vitu vitakatifu wasije wakavigusa maana wakivigusa watakufa sasa kuna roho ambayo imekamua moto katika madhabau ya ibada zetu na hiyo roho inaitwa roho ya kigeni the strange spirit iliingia kanisa makuhani wakiwa vipofu hawakuiona wakiwa viziwi wasisikie mungu anaponena basi ufu wa kiroho ukaingia na ndio sababu hakuna ile fear of the lord kwa makanisa hakuna hofu ya mungu watu microphone kwa madhabau watu wanaangaliana macho mabaya katika ibada kwa sababu fulani ameimba na fulani aliongoza ibada au watu wako katika mwili hawajakuwa disconnected kutoka katika dunia hawajafundishwa ibaada hii ya mungu inahitaji hofu kuu sana unyenyekevu utiifu haitaki dunia ndani yake na ni jukumu la waangarisi wa, wa madhabau wale mnagadi madhabau mkaweze kujua ni nani anapaswa kusimama hapo katika madhabau atustahili kuarau kila mtu kukuja pale kwa madhabau atustahili kuarau yeyote kushika hata vyombo vya matumizi ya, ya madhabau na wakati mwingine ni vizuri kuani kupata nafasi ingia katika chumba cha ibada peke yako dedicate vyombo vya ibada wembe tia mafuta viombee ili watakaovishika vyombo vile wakiwa wana maovi ambayo wanafanya kwa siri wakajulikane na watubu wageuke wajue kwamba mungu anataka usafi katika ibada zetu tuangalie kitabu cha samueli wa pili mrango wa sita moja hadi 11 maandiko uh, inasoma acha tusome kule mbele tu mstari wa wangapi wa tusome mstari wa kwa kwaela sita walitoa katika nyumba ya abinadamu iliyokilima ahiyo akatangulia mbele ya sanduku daudi na nyumba yote ya israheli wakacheza mbele za bwana kwa nguvu zao zote kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi hata walipofika kwa uga na koni uza akalinyoshea mkono sanduku la mungu akalikamata kwa maana wale ngombe walikuwa walikungua ndipo hasira ya bwana ikawaka juu ya uza naye akapiga huko kwa kosa lake hata akafa pare pare penye sanduku la agano Kwe penye sanduku la mungu daudi akaona uchungu kwa bwana amemfurikia uza akapaita mahari pale huza hata leo naye akasema litanijiaje litani, litani sanduku la bwana oke okay, tuangalie habari hii huyu ni david mfalme wa israel anaelewa vizuri sana maandiko na ndio sababu ni hatari kwa mchungaji yeyote na mhuduma yeyote anayejua kile neno la mungu linasema lakini anabadilisha hiyo kweli kwa sababu one, ya kutaka kupendeza watu two, kwa sababu anajitakia sifa three, kwa sababu kuna malengo ambayo anayalenga kupitia kubadili lile neno mfarume anajua mikakati na mipangilio aliyoweka mungu bwana wa majeshi sanduku la agano desturi yake lilikuwa linabebwa na makuhani katika mabega bless the name of jesus makuhani ndio walikuwa wanabeba sanduku la agano kwa mabega zao musa aliamuriwa hivyo akafundisha jamii ya ukuhani lakini hapa tunamwona king david anataka kulitoa sanduku la agano la mungu ambalo lilikuwa lina present utukufu wa mungu the glory and the presence of the lord amongst the family of the Israelites anataka kulitoa huko mahali lilikuwa alilete jerusalem lakini maandiko inasema akakosea yeye akaleta strange fire moto wa kigeni maagizo mengine ya kigeni akaleta mafundisho ya kigeni akawaita makuhani akawaelezea sanduku agano tunataka tulibebe leo kwa stairi yake tunataka leo tuliweke kwa kiwango kingine akaleta wale ngombe wa farasi ng'ombe na farasi na mikokoteni magari ya kifahari ya wakati ule ni kama reo hii tunaweza ifananisha na gari la hama magari ya kifahari Benz akasema mfarume leo hii makuhani awatalibeba sanduku ra agano kwa mabega mtafata amri ya mfalme na yeye akakosa kutii amri ya mfalme mkuu aliyemuita na kumchagua kuwa mfalme juu ya israeli kwa hivyo wakatengeneza moto wa kigeni wakaweka sanduku la agano juu ya farasi gari na mkokoteni wa farasi yeye akijua kwa moyo wake anafanya jambo nzuri mnajua daudi alikuwa amefanya nini alikuwa amemiss mapensi ya mungu na hapa ndipo watumishi wa mungu wengi tumefika wakati tuna miss mapenzi ya mungu tunaleta death katika kanisa na ndio sababu tuta race members ambao walikufa maandiko inasema una jina la kuwa hai but you are dead. akaleta hilo gari la kifaraji wakaweka sanduku la agano wakati wanaimba wakicheza wakicheza hata amejisahau wana dansi amejisahau baible inasema sanduku lile likaanza kutingizika kwa sababu kulikuwa ni mkokoteni na ni kwa barabara ya mawe na milima milima basi lilipokuwa linakwenda kuanguka uza mmoja ya watu wa karibu wa david anaitwa uza akakwenda kurishika lile sanduku alisaidie hapo hapo akapigwa akafa ni nini ninacholeta hapa One, david aliintrodusi moto wa kigeni akatoka katika njia za mungu amesababisha mtu anakufa amesababisha israel ikaingia katika hofu amesababisha israel wakaanza kuishi na uoga bwana ya mtu amekufa kwa sababu ya david ametoa neno la mungu mahari pake ametoka kwa njia za mungu ametoka kwa mapenzi ya mungu mauti inaonekana je kuhani kuna uzima katika ibada zetu leo je kuna nguvu za mungu za kweli katika ibada zetu ama sisi tuna jina la kuwa hai tuna jina la kuwa wachungaji mitume manabii waarimu maskofu lakini tulikufa kitambo spiritually tulikufa kitambo hatuna uhusiano na mungu hatuna uhusiano na jehovah hatuna uhusiano na bwana wa majeshi na roho mtakatifu ndio sababu hata leo neno la ukweli likifundishwa wale watu wa kwanza kusimama mbele na kuoposi ni makuhani ni makuhani wahudumu wa madhabau watiwa mafuta lakini mafuta ilitukufu madhabau mahari pa ibada na vyombo vya ibada vinastahili kutunzwa na kuheshimiwa kabisa hapana ruhusu mtu amekuja ibada saa in ajakua na muda wa kuombea ibada Ajakuwa na muda wa kuombea hata vyombo anakuja pale anashika gita wacha hiyo ibada ifanyike bila hiyo gita lakini utukufu wa mungu shuke ni nini tunatafuta katika ibada tunatafuta kumwona mungu mkuu katika ibada ibada bila mungu si ibada kanisa bila uwepo wa mungu si kanisa inakuwa organization nyingine kama chama cha wachawi chama cha waganga chama, chama cha olgams inakuwa ni kama chama cha wanasiasa kila kinatofautisha kanisa na organisathon zingine zote katika uso wa dunia wahudumu wa madhabau msikie vizuri ni utukufu wa mungu politicians hawana utukufu huo vyama vya wafanyabiashara havina utukufu vyama vya wanahoteli havina utukufu Vyana, vyama sako za matatu hazina utukufu vyama vya shule vyama vya wafanyikazi havina utukufu tofauti ya kanisa na hizo vyama kanisa linapaswa accommodate utukufu nguvu za mungu nehema ya mungu upako mamlaka ushindi ndio sababu mimi siwezi kwenda kwa chama cha wanamatatu na nitubu lakini watu wa, wa matatu wanaweza kuja kanisani na watubu na niwaongoze kwa mungu maana nimezungukwa na wingu la moto na utukufu wa mungu katika Bless the, name of Jesus. Who leads the service? nani anapaswa kuongoza ibada ni wewe mchungaji ni wewe askofu. tuwache kujipatia ma, eh, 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 ma, sifa kubwa kiasi ya kwamba tunaacha wengine walidi ibada na wewe ndiye ulitwa mungu hakuita asha kuongoza ibada mungu hakuita leader kuongoza ibada leader anaongoza ibada chini ya va yako sasa mhudumu wa madhabau kuhani uliye kinywa cha mungu uliye sauti ya mungu kwa madhabau wewe ndiye unapaswa kuongoza ibada Tukiona kanisani kwako nyimbo zinakwenda tambarare na hii, tunajua shida inakuhani. Maana gari kiruse control, dereva ndiye atambia watu breki imekatika ama tumepata shida fulani. Watu watabaki wakipiga nduru. Tunaenda wapi? Tuna, gari limetoka kwa njia. Dereva wewe ndiye unajua kwa nini gari limetoka kwa njia. Nao kuhani wewe ndiye unajua kwa nini kanisa hili liko na tu vitu vya dunia. Kwa nini liko na miziki ya ulimwengu? Kwa nini liko na lugha ya Babeli? kwa nini liko na matendo ya jezaberi wewe ndiye unapaswa kujua lead ibada ka katika ibada umwabudu mungu katika roho na kweli kuhani ongoza you should lead the entire family to learn how to worship god by the lead of the holy spirit unapaswa kuongoza ibada kanisa mzima lijue jinsi ya kumwabudu mungu kwa msaada wa roho mtakatifu priest should teach god's knowledge kuhani anapaswa kufundisha maharifa ya mungu ufahamu wa mungu ndio kundi ilijue mungu tunaye habudu ni nani ni jukumu la kuani garments, mavasi ya kiungu hiyo ukigusa hii watu wanakwambia mungu anaangalia roho angarii mwili Adam na hawa walipotenda dhambi na shetani wakajikuta wako uchi kuhani walipotengenezewa mavasi ya kondo walifunika mungu alifunika roho hiyo mavasi alifunika roho ama alifunika uchi wao ndio ilionekana usiharibu injili mungu anaangalia roho na anaangalia mwili matunda ya kweli yanaonekana na mwili nje yanakuwa manifested kwa mwili wa nje matunda ya uongo pia yanakuwa manifested kwa mwili wa nje so mwili wa nje ukionyesha kwamba we wewe ni zeituni wewe ni zeituni ama mzabibu wa uongo huwezi kukonvinsi watu waambie wewe ni zabibu aris never anaangalia roho anaangalia mwili na anasema miri yenu ni nyumba tempo ya roho mtakatifu so lazima prist afundishe kuhusu godly garments. na mimi nawaita wadada mliokoka wake ya wa wachungaji wake ya wa wahubiri mlead kundi lenu la wamama na wasichana fundisheni hawa kuvaa kiungu kuvaa kitahua kuvaa kwa hofu ya mungu inakubarika sana mbele za mungu usidanganywe na mafundisho ya kishetani kuhani anastahili kufundisha the true way of service ibada ya kweli kuhani ndiye anafundisha priest should warn the congregation of the danger ahead of them if they fail to live according to the set standard of holiness kuhani anapaswa kuonya kundi hatari iliyo mbele yao kama hawataishi kulingana na kiwango kilichowekwa cha utakatifu ambacho mungu anataka tuishi kumbuka Hebrews chapter number 12. baib inasema tafuteni utakatifu na amani na watu wote ambao pasipo na huo hakuna atakaye weza kumwona mungu bwana yesu atukuzwe lazima tufundishe kuna hicho kiwango watu wasiishi katika dunia na ndani ya kanisa wakidhania mambo ni kawaida aliyepiga sodoma na gomora aliyepiga kizazi cha wakati wa noa akaokoa watu saba bado yeye ni jana leo na hata milele we must pursue holiness and righteousness in christ hiyo hahitaji debate hahitaji majadiriano a priest ought to know that he present god and the messiah he is god's mouth and the vesel in the hands of god ninapomarizia a priest should watch out what you teach and how you dress and what you speak from your mouth kuhani lazima utafute kujua kila unafundisha jinsi unavyovaa na jinsi unavyoongea you dont need kuongeanga ufyofyo ofyo. Hey. avoid politics wewe ni kuhani mungu angetaka ukue president angekuita kuwa mchungaji angekuita kuwa apostol angekuita kuwa profet you are a priest avoid politics epuka kabisa hakuna holy politics avoid love of pleasure avoid attending ceremonies that might defile your priesthood epuka tama na raa za epuka mambo yale ya kuhudhuria masherehe zile zinaweza kukutia unajisi makuhani wanapenda kukula sana epuka piakukula ofyofyo wewe kuhani ishi maisha ya maombi epuka kukula train yourself to spend alone in the presence of God. hapo ndipo mahari tumefika manabii wale wote walitumikiwa in the Old testament ni watu walikuwa wanakaa peke yao jangwani mirimani kwa s wakitafuta mungu na huko walikuwa able to listen to the voice of god they were able to listen to the direction that they were given they were able kujua kwamba hii ni sauti ya mungu kwa sababu walijitenga wakakaa peke yao na mungu unapokaa peke yako na mungu utamsikia mungu ukipenda sana kukaa katika makundi makundi moto unaenda uwepo unaenda upaku unaenda nehema inaenda utapata wewe ni kuhani unaanza kuongea kama namba ya gari unaanza kuongea kama watoto wa shule unaanza kuongea kama wamama ya mtaani na wewe ni kuhani na ndio sababu kuna pastors hawezi kuhubiri hivi hata crusades sokoni hapo maana watu wamewazoea wanawachezea wanawadhiaki unaongeanga kama wao you behave like them kuhani lazima ulinde territories zako wewe ni mcholi wa mungu kundi linakuangaria tumalize na hii dont seek gods anointing in books thats a warning you may not find him Seek him in prayer and in the bible vitabu vimeandikwa na wahubiri wengi kuna kuhani hana muda wa kusoma bible amejaza vitabu shelf anataka upako ya upakoa anataka upako Benhin wewe wachana na hiyo tafuta mungu aliyepea haitakupa upako Bible. Bible, hata haita atausome kitabu cha hakiwezi kukupa upako utaanza tu mjanja mjanjamjanja unachukua pae vifungo tatu ine, unafundisha Sunday lakini hautapataho neema nehema iko kwa Bible. neno la mungu Concentrate hapo tumalize sasa lead your family in the ways of god in truth and mercy in the fear of god if you read the book of samuel sekond samuel chapter number 4 verse number 11 wana Eli walikufa wana wa Eli the priest walikufa na eli the priest akakufa kwa sababu pia walitoka kwa njia za mungu kuhani tuelekeze watoto wetu Let us pray for our children tuombee binti zetu watoto wetu wa kiume jina la bwana lisije likadharauriwa kupitia sisi makuhani basi kwa kufikia pale na mariza fundisho hili nikitangaza ya kwamba kama kuhani be humble but strict point the flock under your care to jesus Feed the flock well with fresh bread unliven bread sound teachings and true doctrine lastly every priest should ask himself is my service worthy and accepted before god am i pleasing god am i doing his will or my own will or the will of people whom iam leading don't try to serve god min as his perfect will as a apriest os kumtumikia mungu bila mapenzi yake sanktify your congregation to meet jesus the mesiah as he is coming soon in the cloud of the glory mubarikiwe sana nehema iwe nanyi na utajiri wa mungu nimebariki kenya steward tv rcm army of david wote eldoret nimewabariki name amen namba yangu iko pare chini unatoka eldoret nipigie simu kanisa letu la rcm tutakupokea uje ushiriki ibada hai takatifu yenye madhirisho ya Roho mtakatifu shalom makuhani amen